Mike, nahitaji uniletee suti ambayo hiyo ndio itakuwa mahari ya wewe kumuoa binti yangu. Na pia nitahitaji kije kitenge. Hiyo itakuwa ni mkaja kwa upande wa mama na bibi zake huko. Wakati kesho unaleta hiyo vitu, na maanisha harusi yenu itakuwa kesho kutwa. Jioni tutafunga hiyo ndoa hapa. Hapana baba, mimi sitaki. Haiwezekani. Utanionyeshaje kama naolewa kama ndoa mkeka vile? Hapana mwanangu, sikutaki. Mimi nafikiri Lulu umenikuwa vibaya. Lakini mimi nina maana nzuri. Mnajua nyinyi ni vijana. Alafu mmethibitisha kwamba mnapendana na mnahitajiana. Sasa mimi sioni kama itakuwa vyema muendelee kubaki katika mahusiano ambayo hayana heri au baraka ndani yake. Fateni ushauri wangu. Kesho kutwa mfunge ndoa. Alafu nataka mdumu kwa mwaka huu mmoja tu katika ndoa yenu.